Thikoni ni thutha wa kamete ya ithurano na mihaka fururini IEBC kwa nerira William Ruto ta muhotani wa giturwa kia mutongoria wa fururi githurano ine kinene kihituku. Muingi na atongoria ni mathiite na mbere gutugiria uria mihango ya githurano giki yatabanirio. Makiria kurumirira guthingatithio gwa thayu iturini ciothe cia fururi kurumirira kwanirirwo kwa maumirira ma muthia ma githurano. Mwadeki munene wa guatanero ya rutuwira furorine Francis Atwoli ni ahinyiri yeti guatanero yao ya azimio la umoja wan Kenya ni ihari iriego thigoti ni ikaru. Niguo kuregana na maumirira ma githurano kihitu kukuwa na marena uirate maumirira macio matiari ma uma na waragania. Kwa hivyo ningeliwasi wa Kenya vile tulivyo mshauri na pia Raila Amolo Odinga akakubali mshauri wetu na wengine walio mshauri kuliko mimi ya kwamba ni lazima tufuate njia kotini. Wacha tungojee matokeo ya kotini, naye William Samuel Ruto akasema matokeo ya kotini nitayakubali. Hawa wawili wakisha kuyakubali sisi ni nani? Sisi pia tutaikubali. Akihinyiriria muruga moyo watu wali neugeti ati nimehariria gugetekera maumirira ma muthia maigoti karushira ini uyu. Nogwa kori ya ngethaniria wa Kenya kwanza mehariria gugetekera maumirira macio gikorwo ni makahotwo. Niwaambie hakuna mambo ambayo yako pale. Sawa. Kwa hivyo msiwe na shaka, hakuna mahali ambapo koti ina ama kesi inaenda. Sababu kila mmoja aliweza kukusundia ya kwamba uchaguzi uliweza kufanywa uchaguzi wa haki. Bwana Yesu asifiwe. Ningelisii wale wanaenda kwa mitandao na mambo mengine ya kuandika ya kuincite watu ama kuleta maneno mengine, kuleta vitisho, wawache maneno kama hiyo, tuachie kotini, watu waendelee na kazi zao kama kawaida, na atakayotoka kwa kotini sisi pia tutayafuata. Kabla hiyo tukipa amani, amani ni kitu ya maana. Wale wanaosema mambo ya vita wangeliuliza wale waliokuwako zamani. Girivotera Kameme TV, jitakomora wagunyama.